Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze kwa kuangalia taarifa za mvua. Mpaka kufikia leo saa 3 asubuhi, maeneo mengi ya nchi yetu yameendelea kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria. Na picha zetu za satellite zinaonyesha kumekuwa na hali ya mawingu mazito katika maeneo mengi ya nchi yetu. Na ni matarajio yetu kuwa mawingu haya yataendelea kusababisha mvua. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kusini, maeneo ya kusini mwa nchi yetu na Mahenge kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Wakati maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na yale ya magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kusini, Mahenge na maeneo ya kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo mengi. Maeneo ya pwani ya kaskazini na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya Mara. Maeneo ya Kagera, Mwanza na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, kutokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kutokea kaskazini kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari ni mawimbi makubwa na upepo mkali. Na upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na hapo kesho, ni matarajio yetu kuwa viwango vya juu vya joto ni kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 32 katika maeneo ya Kilimanjaro. Kwa siku ya kesho, jua litaweza kuchomoza mapema zaidi Mtwara saa 12:21 na kuchelewa Kigoma saa 1:07 nyakati za asubuhi. Na jua litaweza kuzama mapema zaidi Tanga na Pemba saa 12:45 na kuchelewa Kigoma saa 1:22 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri wa hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya nchi, kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada kwa usiku huu, na tunawatakieni usiku mwema.